Hayo yote yamefanyika kwa sababu ya kazi nzuri na imani kubwa tulionayo. Sasa haya tunayosema nimesifu mwaka jana, hii ni 2026. CRDB tumejipangaje na ni kwa nini? Siku zote benki yetu imekuwa na slogan ya benki inayosikiliza mteja miaka yote, lakini kila mtu anasikiliza, ila kutenda ni tofauti. Kila mtu anatenda katika mazingira tofauti. Benki yetu kwa imani hiyo ya kusikiliza, pamoja na kazi nzuri tuliyoifanya, tukasema na kwa hali ya uchumi wa nchi yetu, kwa malengo mapana ya nchi, tumeona Vision 2550 iko very clear, ambayo kama nchi imekuwa na uchumi wa trilioni $1. As we speak today, tuko kwenye around bilioni 100. Ni 10 times ya malengo yetu. Ni miaka 25 ijayo haitaweza kufikiwa malengo haya kama CRDB kama taasisi kubwa nchini haitakuwa karibu na wadau kwenye sekta zote, ikiwa kama daraja la kuvusha pale ulipo. Lakini hiyo daraja lazima ujiandae katika mizania, katika misingi na kuweka base nzuri. Mwaka jana nafahamu tulifanya mabadiliko makubwa ya kimtandao jinsi tunavyotoa huduma yetu, na hasa kwenye core CBS. Nitumie fursa hii kwa mara nyingine kwanza kuwashukuru wateja wetu katika kipindi cha mabadiliko ya teknolojia. Wiki ya kwanza mtikisiko, wiki ya pili stabilization, sasa hivi tunakimbia. Nawashukuru sana. Mabadiliko haya yalikuwa yanatufanya sisi kama CRDB tujiandae kwa mipango mipana ya kuleta mabadiliko ya huduma ya kisera, lakini kuza sekta zinazokwenda kasi na hasa za kidijitali. Kama tuna vizuri, niwaambie ukweli, tuko vizuri na sasa hivi tuko kiteknolojia. Leo hii nimefurahi sana, wamealikwa content creator wako ndani. Nimeona wengi, nimemwona mdau wetu hapo group DJ wa CRDB anapatikana pale. Huyu ni group DJ. Sasa watu wengi wamekuwa na tabia ya kusema influencers. Ndio teknolojia kubwa imetumika hivyo, na wengi wanafahamu hivyo. Kawaida unapokuwa benki kiongozi na wengi watafuata. Kwetu sisi ukiniuliza swala zima tunamwonaje content creator, na ni kwa nini leo nimesema kabla ya kusema jambo lenyewe. Kwetu sisi tunaona kwamba huyu kwanza ni moja ya serious business group, lakini a very powerful partner for long term and transforming the economy ya Tanzania, kwa sababu digital ndio future. Tunamwona ni mfanyabiashara mkubwa ambaye ni mdau muhimu kwetu kufanya naye kazi, na hasa wanapoleta taswira ya kubadilisha huduma kwenda kidijitali zaidi katika hali ya sasa ya kibiashara. Kwa hiyo kwenye 2550 vision you have a bigger role to play to shape the economy kwenye value creation for future. As a content creator, lazima waangalie leo hii tumewaita mna nini, nitasema. Lakini na sisi tunatarajia nini kwenu, nitasema. Lakini lazima uachane na kujiangalia kama ni influencer. Wewe ni entrepreneur tayari.
Wewe ni mwajiri, ni employer mkubwa sana. Juzi nimsikiliza Mheshimiwa Waziri Makonda akielezea, akamtaja mmoja anayeajiri wafanyakazi, lakini kila mmoja hapa amemwajiri aidha mtu mmoja au wawili kwa ajili ya kuchukua shuti, ni ajira tayari. Lakini ndo wadau wazuri wa kubadilisha taswira ya mawazo kwenye storytelling, kujenga jamii inayoelewa zaidi huduma zinapatikanaje. Huduma hizi tumezitoa katika benki ya CRDB, zitakuwa huduma bora endapo Mtanzania kila mmoja ataifanyia, lakini kama azijue. Kwa storytelling wazuri, content creator. Lakini kwetu ni disseminate channel. Kwa nitakapokuwa naongea mpango mzima, inabidi wewe mmoja anze kuona fursa yako ni ipi katika mnyororo huu. Ametaja sana, lakini fursa hizo zitakuwepo tu endapo utakuwa na mdau wa kuwezesha. Na mimi leo niwaambie, CRDB ndio leo inatamka ni mdau wenu mkubwa kuanzia leo kuwawezesha maeneo mnayotaka. Hata wafate wengine watafata kuwawezesha, lakini nawaahidi ni mdau mkubwa na tutakuwa partner, sio wa leo, ni wa kudumu. Kwanza kutafakari wewe uko level gani? Mnazidiana stage, mnazidiana, lakini tungependa tuone pale kwa hatua. Leo nitakapoongelea mpango mzima, matarajio yetu sisi kwa mtu yote ambaye anasikiza leo, hii ni kwa mfanyabiashara, kwa mwanafunzi, kwa vijana, kwa mjasiriamali, kwa importer, yote critical. Kwanza, you must be professional. Lazima ujitafsiri katika mtazamo wa nidhamu ya kazi, nidhamu ya biashara zako, maono mapana. Na lazima ujitafsiri mtu anayetaka kuheshimika kwa shughuli zake, take it or leave it. Lakini lazima ujitafsiri kuwa mdau mwenye malengo ya kuwa na shared value. Yani lazima CRDB kushika mkono, nitakuwa nafanya biashara kina nafanya biashara, end result ni kupata faida ya pamoja. Sasa nimeanza na nyinyi kabla kusema mpango wa leo. Ni kwa nini leo na kwa nini hili linalofanya? Huduma zote ziko kila sehemu, lakini tofauti lazima ijulikane nini tofauti yake. Na leo hii tazindua kampeni yetu ya mwaka huu ambayo inatafsiriwa ni kampeni ya kuondoa stress kwa kila Mtanzania, kujali muda wako kwa kila unachofanya, kujali muda wako unapokuwa ndani ya benki yetu. Tuna huduma zote, nimetaja huduma zilizopita. Tuna alternative channel zote, umezitaja hapa. Tuna product zote, nimezitaja hapa. Tuna mikopo yote, nimezitaja hapa. Lengo letu ni kuondoa kero ili huduma zetu kwako ziwe na tija kwa mahitaji yako. Lengo letu ni kutafsiri maono yako, maono yako kwetu iwe ni huduma kwetu ya kutoa suluhisho unalotaka. Lengo letu ni kufanya wewe ikiwezekana upate huduma ulipo. Lengo letu, kwa mfano mdogo, content creator, mtoe mfano mdogo, mnafasiri gadgets zinazidiana kwa. Unawezaje kuwa na gadget ya milioni 30, mwenzako kana milioni 100, na mwenzako kana milioni 2? Sisi mpango wa leo
ni kufanya upige hatua moja, mbili kwenda mbele, na ndio malengo yetu. Kwa tunataka kuonyesha huduma ambayo ni au tunataka kampeni ambayo inaleta huduma ya shirikishi, huduma shirikishi kwa kila mteja, sio kwa mkubwa, sio kwa wakati au mdogo. Tunawatreat pamoja, na leo hii tutakuwa tunazindua kampeni inayosema benki kimpango. Teknolojia hii inawezekana ikajulikana vizuri sana kwa audience hii, sababu wengi ni Gen Z ndani, lakini kwa maelezo ya Mr. Bube hata mzee ataijua akiwa nyumbani. Lakini tuna imani content creator ambao wako mlana wengine mnaweza kutafsiri zaidi na kuifanya ieleweke zaidi kwa wadau ambao ni wateja wetu. Matarajio yetu makubwa, sekta kubwa zinazokuwa nchini, ujasiriamali, kilimo, utalii, whatever you name it, kila mmoja wenu anaweza kufanya sekta hizo. Wanahitaji vitu vitatu tu, vitatu. Cha kwanza, uwe na akili timamu ambao kila mtu anazo. Cha pili, ujue sekta hii inalipa na soko lipo, kila mtu anajua hilo. Cha tatu, upate uwezeshwaji wa kimtaji. CRDB na kuahidi leo itakupa suluhisho hilo kuanzia sasa. Tupo mwaka wa mbele, imewashika.